إنما الأعمال بالنيات. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu ni katika imani, hakika Allah tabaraka wa taala ametujalia kwa rehma zake kwetu sisi kuudiriki huu msimu wenye kheri nyingi. Na Allah tabaraka wa taala amejalia msimu huu tuliopata ni msimu ambao Muislam anatakiwa au tumie vizuri, sababu ni msimu, na kila msimu ambao mtu anajua msimu ule una khairi kwake yeye, hapana budi kuutumia vizuri msimu huo. Ndugu zangu ni katika imani, tukiangalia ni hivi punde tu tuliingia katika mwezi wa Ramadhani, na leo zimebakia siku chache tu, siku chache kuingia katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Yani kana kwamba tumefunga siku mbili tatu. Jinsi masiku yanavyokwenda mbio, jinsi muda unavyokimbia, na hapa kweli yanathibitika maneno ya Allah tabaraka wa taala aliyosema kuusemea msimu huu ayyaman ma'dudat. Ni masiku machache tu, lakini ni machache kwa idadi ya masiku, lakini khairi zake na faida zake na fadhila zake ni kubwa zaidi ya hesabu ya masiku yake. Ndugu yangu katika imani, masiku yanaenda mbio sana, lakini cha kusikitisha, kila masiku yanavyozidi kwenda mbio, na ndivyo ukiangalia hali halisi ya Waislamu, ndivyo wanazidi kurudi nyuma na kupunguza kasi yao waliyoianza. Sasa sijui wameridhika na kile walichokichuma katika masiku ya mwanzo, na kama ikiwa kweli wameridhika na mtu akaona nilichochuma kinatosha, ndiyo maana sasa hivi hatoi juhudi kubwa, huyo atakuwa ni mwenye hasara sana. Huyo atakuwa ni mwenye hasara sana. Ndugu zangu ni katika imani, almubadara mubadara. Tukimbieni, tukimbieni. Twendeni mbio, twendeni mbio sawa sawa. Hakika msimu tuliokuwa nao ni msimu adhima wa thamina, msimu mtukufu na msimu wenye thamani kubwa sana. Lakini achili ya mbali, kumi linalotukabili ni kumi lenye fadhila kubwa sana,
Na ndiyo kihini hasa cha mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu ni katika imani. Kumi linalotukabili, fadhila zinazopatikana katika kumi hilo, na kheri zinazopatikana katika kumi hilo, hazimpi nafasi Muislamu, hasa hasa yule ambaye anatarajia kupata kheri kutoka kwa Mola wake, kutaka pepo kwa Mola wake, kutaka kufutiwa madhambi, hazimpi nafasi hata kidogo kurejea nyuma, bali zinamhamasisha kuendelea kupigana, kujipinda katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu ni katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ndefu ambaye alikuwa akiongelea ile siku ya kwanza Ramadhani inapoingia, mwisho wa hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wayunadi munadi, na ananadi mwenye kunadi ile siku ya kwanza ile, ananadi mwenye kunadi, ya baghi alkhair aqbil wa ya baghi ashri aqsir. Ananadi mwenye kunadi, ya baghi alkhair, ewe mwenye kutafuta khairi, ewe mwenye kutaka khairi, aqbil, nenda mbio sasa, msimu wa khairi umefika. Wa ya baghi ashri, na ewe ambaye ulikuwa umetopea katika shari, umetopea katika kumuasi Allah tabaraka wa taala, aksir, acha, koma, kwa sababu sio msimu wake tena wa maasiya, sio msimu wake tena wa shari. Aksir, acha. Siku ya kwanza ananadi mwenye kunadi kwa amri ya Allah tabaraka wa taala aseme maneno haya. Ndugu zanguni katika imani, mbona tumerejea nyuma? Mbona kasi tuliyokuwa nayo sio ile tena? Mbona misikiti imebaki mitupu? Wamebakia wale wale ambao wanajulikana katika hiyo misikiti. Mbona khairi tulizokuwa tumeanza nazo za sadaka na khairi nyinginezo, mbona tumerudi nyuma? Huwaoni tena Waislamu wakikaa misikitini wakisoma Qur'an? Madarsa yalikuwa yakijaa mwanzo wa mwezi wa Ramadhani. Sasa hivi ulizia madarasa ni watu wawili watatu ndio wanabaki kwenye madarasa. Ya baghi alkhair aqbil wa ya baghi ashri aqsir, ewe mwenye kutafuta khairi kimbia, acha kufanya uzembe. Wa ya baghi ashri, na ewe mwenye kutafuta shari, sasa kurejea kwako nyuma na kuacha yale uliokuwa ukiyafanya, unaonekana wewe unatafuta shari, aqsir, Allah anakuambia koma, acha, endelea kufanya yale uliokuwa ukiendelea kuanzia mwezi wa Ramadhani umeanza. Ndugu zangu ni katika imani, mubadara, mubadara, twendeni mbio, twendeni mbio. Na ndio Allah tabaraka wa taala katika aya chungu nzima, katika aya chungu nzima, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi chungu nzima, anatuamrisha Allah tabaraka wa taala twende mbio, tupupie kwenye ya kheri, tushindane kwenye ya kheri, na wala mtu asitosheke na kheri anayoifanya, atumie fursa ambayo iko mbele yake ya kheri, aitumie kisawasawa, na wala asiizembee. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, nendeni mbio kutafuta maghfira ya Mola wenu, nendeni mbio. Na huu ndio wakati wa kutafuta maghfira ya Allah tabaraka wa taala. Mbona hatuendi mbio? Maghfira ya Allah, msamaha wa Allah unapatikana katika mwezi huu. Ndugu zangu ni katika imani, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Fa aina nahnu wal musara'a, tuko wapi sisi na kukimbilia maghfira ya Allah, kukimbilia maghfira ya Allah? Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, nendeni mbio kutafuta maghfira ya Allah. Maghfira ya Allah yanapatikana katika kujipinda kufanya ibada. Maghfira ya Allah yanapatikana katika kuswali swala za tarawehe. Wangapi wameacha kuswali swala za tarawehe? Wanataraji kupata maghfira ya Allah. Utapataje maghfira ya Allah?
hali ya kuwa wewe mwenyewe unayakimbia maghfira ya Allah. Na Allah anatuambia wasari'u ila maghfiratun min rabbikum, nendeni mbio kushindana, kushindana kukimbilia maghfira ya Allah. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, na kwa hayo kupata khairi za peponi, kuingia peponi, falyatanafasil mutanafisun, basi washindane na wenye kushindana. Sisi tunashindana katika nini? Tunashindana katika nini? Tunashindana katika kuacha khairi. Mwenzako ameacha kusali sala ya tarawih siku moja, unashindana naye wewe unaacha siku mbili, ndio tunashindana hivi? Hasha wakalla, hatukuamrishwa hilo ndugu zangu katika imani. Turejee kwa Allah tabaraka wa taala, turejee, tusirudi nyuma. Ukirudi nyuma ni dalili ya kufeli wewe, ni dalili ya kutokukubalika Ramadhani yako, ni dalili ya kupata hasara. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, tumeamrishwa sisi, tumeamrishwa kuendea mbio mambo ya khairi, kama hadithi, kama aya nilizozisoma. Tumeamrishwa kukimbia na kuendelea kuyakimbilia mambo ya khairi na kushindana katika mambo ya khairi. Ilikuwa inatarajiwa kila Ramadhani inapozidi kuondoka, basi mtu ndio azidi kufanya yaliyokuwa ya khairi. Kwa sababu gani? Kwa sababu masiku yaliyopita hujui kama Allah akakukubalia saumu yako. Kwa nini usizidi kumbembeleza Allah tabaraka wa taala? Leo yako iwe nzuri zaidi ya jana yako, na kesho yako iwe nzuri zaidi ya leo yako, ili kumlilia Allah tabaraka wa taala leo kwa kujipendekeza kwake aikubali jana yako na ibada zilizofanyika ulizozifanya. Lakini tuko kinyume kabisa, kana kwamba tumebashiriwa kuwa saumu tulizofunga za siku 18, siku 17, siku 15 kuwa zimeisha kubalika, na sasa hivi umefika muda wa kurilaksi na mtu kufikiria mambo gani atafanya siku ya Idi. Ndugu zangu katika imani, wema waliotangulia masahaba ridwanullahi alaihim hawakuwa ni watu wa namna hii. Sisi tuko katika fursa, na masahaba walikuwa wakitumia fursa, walikuwa wakitumia fursa katika mambo ya khairi. Allah kanijalia mimi na wewe tumepata fursa hii, tuitumie vizuri fursa hii. Na huu ndio ucha Mungu, na hii ndiyo sifa ya muumini wa kweli kweli. Angalia masahaba ridwanullahi alaihim ni jinsi gani walikuwa wakitumia fursa. Allah akakupa fursa wewe ya kufunga, utafutiwa madhambi. Allah akakupa fursa ya kusimama tarawehe, utafutiwa madhambi. Unataka upewe fursa gani na Allah tabaraka wa taala? Angalia masahaba jinsi gani walikuwa wakitumia fursa. Pale mtume anapowatangazia fursa ya kupata pepo yao, ya kufutiwa madhambi yao, ya kuzidishiwa thawabu zao, walikuwa hawarudi nyuma, anakwenda mbele moja kwa moja. Na ndiyo tunatakiwa tuwe hivi ndugu zangu katika imani. Angalia mtume sallallahu alayhi wasallam, katika mwaka wa 9 mwezi wa Rajab kuna vita ilikuwepo, kuna vita Ghazwa Tabuk. Wakati huu ilikuwa ni wakati wa shida sana, ukame mkubwa sana, hali ni ngumu sana, watu wana hali ngumu sana, na vita inatakiwa ipiganwe na watu hawana kitu. Lakini mtume sallallahu alayhi wasallam alitangaza fursa kwa masahaba ridwanullahi alayhim, kwa sababu alikuwa anawajua masahaba zake. Akiwatangazia fursa, huwa hawachezi na fursa kama tunavyochezea sisi fursa za kufunga, fursa za kusoma Qur'ani, fursa za tarawehe, tunachezea tu fursa. Masahaba hawakuwa hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitangaza fursa kwa maneno mafupi tu, akasemaje? Man jahaza jaysha al-usra falahu al-janna, man jahaza jaysha al-usra falahu al-janna. Yoyote ambaye ataandaa hili jeshi la wakati mgumu kabisa, akatoa alichokuwa nacho kuandaa jeshi liende kupigana, falahu al-janna, atapata pepo. Fursa hiyo masahaba waliisikia,
ni fursa hii alivyosema tu maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam Uthmani akajitokeza akasema mimi nitadhamini kila kitu kwenye jeshi. Fursa hawachezei fursa hiyo. Pepo tena ala inna silatallahi alghalia ala inna silatallahi aljanna. Pepo tena ya Allah. Pepo ya Allah. Fursa hii Uthmani akasema hapana, nitalala na fursa hii. Uthmani akasema nitaandaa mimi jeshi. Lote nitaliandaa. Na Abu Bakari akasimama akasema mali zangu zote nazitoa kwa ajili ya Allah, ziende zikaliandae jeshi, mali zote, mali zake zote. Masahaba walikuwa hawachezei fursa, ndugu zangu katika imani. Sisi tuko wapi tunachezea fursa? Tunachezea fursa hii ya mwezi wa Ramadhani. Waliokuwa wakisoma Qur'ani wameacha kusoma Qur'ani. Waliokuwa kisali tarawehe wameacha kusali tarawehe. Waliokuwa kisikiliza madarsa wameacha kusikiliza madarsa. Wamerudi kule kule walikokuwa kabla ya Ramadhani. Hata kabla ya Ramadhani kuisha mtu karejea aliyokuwa nayo. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru Allah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. الحمد لله حمدا شاكرين ونؤمن به إيمانا موقنين ونقر بوحدانيات إقرار الصادقين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ndugu zangu katika imani, wallahi mimi na wewe ni katika watu Allah tبارك وتعالى ametuneemesha sana, ametuneemesha sana kutujalia tupate fursa hii, katumneemesha sana. Ni neema kubwa sana, na kila neema inatakiwa umshukuru Allah tabarak wa taala, na kumshukuru Allah tabarak wa taala kwa neema hii ya kutuwafikisha tukafika katika fursa hii ya mwezi wa Ramadhani. Kufunga kumi la kwanza tumelimaliza walillahi alhamd, sasa hivi tuko mwishoni mwishoni wa kumi la pili walillahi alhamd. Neema hii ni lazima tumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa vitendo vyetu, tumuonyeshe Allah tabaraka wa taala kweli neema yake tumeijali na tumeithamini. Unaporudi nyuma ni kumuonyesha Allah kuwa neema yake aliyokuneemesha wewe hujaijali wala hujaithamini, na hapo umemtangazia Allah kabisa kuwa mimi hata kama utaniandika ni katika watu waliopata hasara, la ubali, sijali. Ndugu zangu ni katika imani, hii ni fursa. Fursa lazima tuitumie vizuri. Ndugu yangu katika imani, sikiliza hii hadithi. Ameipokea Imamu Tirmidhi. Ameipokea Imamu Tirmidhi min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, badiru bil a'mali sab'a. Badiru bil a'mali sab'a. Fanyeni haraka sana. Fanyeni haraka sana. Bil a'mali sab'a. Kwa matendo saba. Fanyeni haraka sana. Haya matendo saba fanyeni haraka sana. Mubadara, mubadara ndugu zangu katika imani. Mambo ya kheri huwa hayacheleweshwi. Mambo ya kheri unamalizana nayo hapo hapo. Ukipata fursa hiyo malizana nayo hapo hapo. Usicheleweshe. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, hal tantadhiruna illa faqran munsiya. Uko kwenye khairi wewe, malizana na Allah hapa hapa katika huu huu muda aliyokupa. Jipinde kufanya ibada kisawa sawa. Leo yako iwe ni nzuri zaidi ya jana yako, na kesho yako Allah akikuwafikisha iwe ni nzuri zaidi ya leo yako. Hal tantadhiruna illa faqran munsiya. Hivi mnasubiri, hamna mnachosubiri nyinyi, illa faqran munsiya, isipokuwa ufakiri, ufakiri uliotopea kabisa. Munsiya, ufakiri ambao unamsahaulisha yule mwenye ufakiri huo hata toa ya Allah tabaraka wa taala. Mnasubiri Allah akupe ufakiri wa namna hiyo ambao huwezi kujihudumia wewe mwenyewe, ambao utakuwa uko bize na kutafuta riziki, hata tonge moja la kula mchana hauna. Ufakiri wa kisawasawa ambao utakushughulisha paka ukasahau kumwabudu Allah tabaraka wa taala.
unasubiri Allah akupe mtihani huo wa ufakiri wa namna hii ndio ujipinde kufanya ibada ndio ujue fadhila ya hili kumi la pili unasubiri Allah akupe mtihani huo ukirudi nyuma inaonekana unasubiri Allah akupe ufakiri wa namna hiyo ufakiri wa kutopea ambaye asilimia 90 humu hakuna mwenye ufakiri wa namna hiyo hal tantadhiruna illa faqran munsiya au ghina mutghiya au unasubiri ghina mutghiya utajiri uliotopekea kabisa mkubwa kabisa na siku zote mtu mwenye utajiri mkubwa kabisa anaona hakuna haja tena ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala anaona utajiri wake ndio mambo yote ndugu zangu katika imani je unasubiri utajiri wa namna hiyo mutghia utakuwa unashughulishwa na cheki unashughulishwa na kuangalia miamala yako iliyoingia unashughulishwa na biashara yako unashughulishwa na hiki unashughulishwa na simu zako unashughulishwa na majengo yako na mali zako na nini unasubiri utajiri wa namna hiyo ambaye itakuwa ni sababu ya kusahau kumwabudu Allah tabaraka wa taala ndio mnasubiri utajiri huo ndio tujipinde katika ibada ndugu zangu katika imani Sasa hivi una hali nzuri. Una uwezo kumwabudu Allah. Mbona umerejea? Unasubiri ufakiri au unasubiri utajiri wa namna hiyo? Au maradhan mufsida. Au unasubiri ili wewe uanze kujipinda kufanya ibada kwa Allah. Unasubiri maradhan mufsida, maradhi ambayo yatakunyongonyeza kabisa. Uwe hohe hahe kabisa. Huna lako tena. Watu wanaulizana vipi leo? Litazama kweli tukiwa naye huyu ndio unasubiri maradhi ya namna hiyo ndio umuabudu Allah tabaraka wa taala na ndio ujue thamani ya hii neema ya Allah tabaraka wa taala aliyokupa au harama mufnida au unasubiri ukongwa uzee kabisa uwe mzee uzee ambao umekwisha kabisa waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalq Unasubiri kuwa mzee wa namna hiyo kama vijana wengi tunavyojidanganya kuwa subiri bado sana utamwabudu Allah sasa hivi bana subiri kwanza kana kwamba aliandikiwa message kuwa yeye kifo chake bado sana unasubiri ukongwe wa namna hii ndio utamwabudu Allah kumwabudu Allah kwa madhaifu hata kusimama huwezi hata kusoma Qur'ani huwezi macho yameisha kwisha nuru unasubiri hali ya namna hii ndio muabudu Allah tabaraka wa taala ndugu zangu ni katika imani tunaorudi nyuma katika huu mwezi tunasubiri hali hizi mtume sallallahu alaihi wasallam anatuuliza au mautam mujhiza unarudi nyuma au unasubiri kifo natambua kifo kimekwisha andaliwa kabisa wama tadri nafsun madha taksibu ghada وما تدري نفس باي ارض تموت unarudi nyuma wewe unasubiri kifo na ikija kifo basi tena hakuna chochote tena hakuna ambacho utakachokifanya kwa Allah tabaraka wa taala mubadara twendeni mbio ndugu zanguni muda umekwisha kijana muda wako umekwisha mzee muda wako umekwisha binti muda wako umekwisha kila mmoja muda wake umekwisha leo ni yako kesho inawezekana sio yako kumi la kwanza nilikuwa lako ihmadillah kumi la pili siku ulizofunga nilikuwa ni lako ihmadillah inawezekana kumi la mwisho sio lako falimadha na kwa nini tunarudi nyuma kwa nini tumekimbia misikiti kwa nini tumeacha hizi fursa zinazopatikana za kufutiwa madhambi tunasubiri haya mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema ndugu zangu ni katika imani Turejee kwa Allah tabaraka wa taala kisawasawa. Turejee kwa Allah tabaraka wa taala kisawasawa. Tutumie fursa ambayo Allah tabaraka wa taala ametujalia. Fursa ya afya. Fursa tunavyovimiliki. Fursa ya kufikishwa katika mwezi wa Ramadhani. Hii ni fursa. Muumini wa kweli anatumia fursa. Haachi fursa. Na masahaba ridwanullahi alayhim walikuwa hawaachi fursa. Ndugu zangu ni katika imani. Tuko mwisho wa kumi la pili. Siku mbili tatu tunaingia katika kumi la mwisho. Na hili kumi la mwisho
ndiyo kumi lala la salama, ndiyo kumi ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akijitahidi kufanya ibada kiasi ambacho hakujitahidi katika kumi la kwanza na la pili, kama anavyotueleza mama yetu Aisha radhiyallahu alayhi wasallam. Kana nabii sallallahu alayhi wasallam yajtahidu fil ashr al awakhir ma la yajtahidu fi ghairi, alikuwa akijitahidi kufanya ibada katika kumi la mwisho kiasi ambacho alikuwa ajitahidi hivyo katika kumi la mwisho. Ndugu zangu ni katika imani, tulivyochoka kiasi hiki, kweli tutaliweza hilo kumi la mwisho kujipinda kwenye ibada? Tutafuata muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Mtume sallallahu alayhi wasallam kumi la mwisho lote aliishia msikitini, alikaa msikitini kufanya itikafu. Ndugu zangu ni katika imani, hilo kumi la mwisho hilo ndiyo kumi ambayo Qur'ani imeshuka. Hilo kumi la mwisho hilo ndiyo kumi ambalo Qur'ani imeshuka. Kuna usiku maalum kabisa Mtume Allah tabaraka wa taala akauweka, na usiku huu Allah tabaraka wa taala kaupa majina mawili, kauita lailatul mubaraka na kauita lailatul qadri. Na hii mubaraka na qadri ina maana pana kabisa, lailatul mubaraka wa lailatul qadri. Lailatul qadri lianna Allah tabaraka wa taala yuqaddiru fiha ma yajri fi tilka sana. Allah tabaraka wa taala anakadiria katika usiku huo wa lailatul qadri yote ambayo yatapatikana katika mwaka mzima. Mwaka wa makadirio ya Allah, ewe Muislamu, mwaka wa makadirio ya Allah, ewe Muislamu, unaanza katika mwezi wa Ramadhani. Makadirio ya Allah anaweka makadirio yake kwangu mimi na wewe, na makadirio ya ulimwengu mzima, na atakayopatikana wal ahdathi wal waqa'i ambayo itapatikana katika ulimwengu, Allah anayaweka katika usiku wa Lailatul Qadr, usiku ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam aliutafuta kwa jasho. Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla hajaambiwa usiku wa Lailatul Qadri unapatikana katika kumi la mwisho, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikaa itikafu kumi la kwanza lote msikitini, hakutoka. Anasema altamisu hadhihi laila, nimekaa itikafu na utafuta huo usiku wenye cheo huo. Na akakaa itikafu kumi la pili, alipoona kumi la kwanza kuupata usiku wa Lailatul Qadri, akakaa kumi la pili, anasema altamisu hadhihi laila, na utafuta huo usiku wenye cheo. Kisha alipoambiwa kuwa usiku wenye cheo unapatikana kumi la mwisho, naye akataa, akakaa itikafu, na akawaambia masahaba zake, mwenye kutaka kukaa itikafu na kuuchunga chunga usiku wa Lailatul Qadri basi akae kumi la mwisho. Ndugu zangu ni katika imani, Mtume na daraja aliyokuwa nayo alikuwa akiutafuta usiku wa Lailatul Qadri. Wewe na mimi na madhaifu chungu nzima tuliyokuwa nayo, usiku wa Lailatul Qadri kwetu sisi hauna mpango wala hatujipindi kuutafuta. Usiku ambao mimi na wewe Allah tabaraka wa taala anatukadiria sisi riziki zetu, anatukadiria mambo yetu yote ya mwaka mzima. Allah anatukadiria, Allah tabaraka wa taala, badala ya kukaa na kumlilia Allah tabaraka wa taala na kumuombe Allah tabaraka wa taala na kujipendekeza kwa Allah tabaraka wa taala, ndio tumechoka kabisa, hatuna habari na usiku huo. Ndugu zanguni katika imani, faman hurima khairaha faqad hurim, hakika huku ni hirmani kubwa sana kwa Muislamu, hirmani kubwa sana Muislamu ambaye hatopambana katika usiku huo, hatopambana katika hilo kumi la mwisho, akaendelea kurejea nyuma, huyu amekosa kitu kikubwa sana katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu kumi la mwisho ndiyo kiini cha mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu ni katika imani, twendeni mbio, ayyaman ma'dudat, masiku machache tunashindwa kuvumilia, siku kumi tunashindwa kuvumilia kujipinda katika ibada kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi nyingine, man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yoyote ambaye atasimama usiku wa lailatul qadri akawa anamuomba Allah tabaraka wa taala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mtu huyo atafutiwa madhambi yake. Angalia mwezi wa Ramadhani wote umejaa
umejaa na ahadi za Allah tabaraka wa taala za kufutiwa madhambi. Ukifunga unafutiwa madhambi na malipo ambayo Allah ametawalia kukulipa. Anakufutia madhambi alafu anakulipa malipo ambayo yeye mwenyewe ametawalia kuyalipa kwa kufunga kwako tu. Ukisali tarawehe unafutiwa madhambi. Ukisimama kisimamo cha Lailatul Qadri unafutiwa madhambi. Muislamu unataka nini tena fursa hii unaiacha? Unachotaka ni nini tena fursa hii unaiacha? Na Allah kakujalia ukapata muda wa kufika katika huu mwezi wa Ramadhani. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Rabbana arna al-haqqa haqqan warzukna ittiba'ah. وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه والحمد لله رب العالمين واقم الصلاه ili kuboresha kazi zetu tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote ila Allahi wa rasulihi fanya Al-Hidayah Online TV. Aidha usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.